Karibu katika tafakari za Zaburi, na tunaingia Zaburi 19. Ukianza kusoma mstari wa 7 unasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Bwana ni mwema sana. Sheria ya Bwana ni nzuri. Amri 10 za Mungu zinatia mtu dawa, unakuwa mtu wa maana. Na nataka usome, nikuambie kitu kimoja. Mwaka 2014 mwanamke maarufu duniani na mwanamke tajiri kabisa anayeongoza kituo cha TV show Oprah Winfrey alimhoji kijana mmoja ambaye ni director senior vice president of production katika Columbia Pictures, moja movie production company kubwa kabisa ulimwenguni huko Hollywood. Kijana aliitwa Devon Franklin. Katika kipindi chake cha Oprah Winfrey inaitwa Super Soul Sunday, Oprah alianza kwa kumuuliza, wewe ni imani gani? Yule kijana Devon Franklin akamwambia Oprah Winfrey, mimi nimezaliwa na kukuzwa kama Mwadventista msabato. Tunatunza amri ya 4 kama ambavyo ni agizo la Bwana kutunza amri zote 10, ukivunja moja umevunja yote. Anasema Oprah anasema baadaye yule kijana akamwambia hata Yesu alitunza sabato na ndiye aliyeweka sabato kabla ya dhambi kuingia, na akamweleza imefanyika kwa ajili ya mwanadamu wala si Wayahudi. Anasema katika siku ya sabato, kwa hiyo mimi siangalii email, sipokei simu. Oprah akamwambia hicho ni kinyume cha amri za Hollywood. Huwezekani ukafanya kazi Hollywood, katika kampuni kubwa kama afu usipatikane siku nzima. Hiyo mtu hayupo Hollywood. Anasema mimi ndivyo ambavyo nimejidefine na hiyo ndio imani yangu, na niliwaambia siku ya kwanza. Na amefanya kazi kubwa kutengeneza movie ile ya Pursuit of Happiness, Karate Kids, na anafanya kazi na mtu mmoja maarufu anaitwa Will Smith. Kwa hiyo Oprah akasema nimeguswa sana na imani yako. Na Oprah akasema umekuwa na imani kali katika eneo ambalo kimsingi ni kama Sodoma ya dunia inavyoangaliwa, lakini pia ni eneo ambalo ni kama tundu la simba. Yule kijana akamwambia hiyo ndio imani yangu ambayo na mimi nimeamua kusimama kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Siku hiyo ni siku ya sabato, sifanyi kazi, haijalishi itakuwa jina. Ndivyo nilivyowaeleza siku ya kwanza naingia kazini mpaka sasa, na ni siku ya kukaa na Mungu, ni siku ya kurecharge, kurudisha nguvu upya, na siku ya kujifunza mambo matakatifu. Na ni moja ya maagizo ya Bwana katika amri zile zake 10. Kwa kweli jambo hili lilimshangaza Oprah. Alisema sikuwahi kufikiri kuna mtu namna hii ambaye anaweza kufanya mambo haya katika mazingira kama haya ya Hollywood. Kwa hiyo katika neno la Mungu leo linatukumbusha katika zile amri 10, amri za Mungu ni zinafaa, ni nzuri. Sabato ni miongoni mwa amri 10 za Mungu. Sabato sio dhehebu, sabato ni agizo. Maagizo mengine, usifanye sanamu, usizini, usiue, usiibe, waheshimu baba na mama, usichonge na vitu vingine kama ambavyo vimeandikwa katika Kutoka 20. Sasa ukisoma Zaburi 19 mstari wa 10, anasema wa 11, tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Sasa hapa ndo nataka ujue kuna watu wameaminishwa na wameamini na wanahubiriwa kwamba ni shida sana, ni kama kuwa mtumwa kwa mtumishi wa Mungu wa Injili akiishi sawa sawa na maagizo ya Mungu, amri zake, taratibu za serikali ya Mungu. Na hii imesababisha watu kuamini kuwa Mkristo maisha yako ni ya taabu, majanga, maisha fulani hivi ya hadhi duni kabisa, na ukijitoa kufuata maneno ya Mungu hakuna faida yoyote.
Lakini neno la Mungu asubuhi ya leo linakwambia katika kuzishika kuna thawabu nyingi sana. Na wengine wameenda mbali, wanasema amri za Mungu ni mzigo, ni nzito, ziliwashinda. Yesu aliweza kuziishi. Wewe ni nani useme ni nzito? Yohana wa kwanza 5:3. Huku ndiko, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Haleluya. Na bado wanaosema hivi wanatofautiana na neno la Mungu. Zaburi 19 ambayo tunaitafakari asubuhi ya sasa, mstari wa 10 anaposema ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Anaposema ikumbuke Sabato, ni amri tamu na nzuri kuliko hata asali. Anaposema usiue, usizini. Nataka nikwambie, unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako na kuamua kwa mtu wa kufuata maagizo ya Bwana, zikiwepo amri zake, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbuka, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu alisema amri zile, nataka nikwambie, sio mpya, ni zile zile, maana Yesu ndiye alizitoa. Na anasema ukiwa na Yesu ndani yako, zile amri zinageuka kuwa ahadi. Sio amri tena, ni ahadi. Aliposema usizini, anasema kwa maana nyingine, nitakuwezesha usizini. Aliposema usiue, hautaua, hautaabudu sanamu. Aliposema ikumbuke Sabato, inageuka kuwa mimi Mungu nitakufanya uweze kukumbuka Sabato, maana huyawezi. Walishindwa Wayahudi, ila mimi ninayaweza yote katika wewe unitiaye nguvu. Na inatimia lile neno ya kwamba itakuwa katika zile siku za mwisho nitafanyia agano na wana wangu wa nyumba ya Israeli. Kumbuka na wewe ni Mwisraeli, maana ulimpokea Yesu katika kitabu cha Wagalatia 3, ulifanyika kuwa mzao wa Ibrahimu, mrithi sawa sawa na uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo atakufanya uweze kutii. Anasema siku hiyo katika kitabu kile cha Yeremia, anasema nitaiandika amri yangu katika mbao za mioyo yake yule mtu ambaye atanipokea, na haiwezi kuwa mzigo. Ni tamu, ni nzuri, ni maisha, yafaa, yafurahisha, yatia mfupa. Shetani amekufunga, amekufanya uone hazifai, amekuchanganyisha katika akili zako ili uweze kuwa mtumwa, uishi maisha duni, maisha ambayo hayajakamilika chini ya utaratibu nje ya Mungu. Nataka nikutie moyo, ikiwa ni mapenzi yako, rudi katika taratibu za Bwana. Kuna thawabu kubwa na nyingi katika kufuata sheria ya Mungu na amri zake. Amri za Mungu ni maisha. Hakuna awezaye kuzifuata isipokuwa awe na Yesu ndani yake, maana Yesu ndio maisha. Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Kuishi na Mungu kuna kupatia utimilifu wa furaha. Wengi leo wanasema wana Yesu ndani yao, wana maisha ndani yao. Maisha bila kuwa na taratibu za Mungu ndani yako, hayo maisha ni maisha mfu. Anasema Zaburi 16:11, utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Njia za Bwana zinapitishwa katika maelekezo yake, ikiwemo amri za Mungu. Mle ndimo kuna uzima, kuna maisha. Sikiliza hii, mtu yoyote ambaye hajampokea Yesu Kristo na kuishi katika amri 10, maelekezo ya sheria, taratibu za serikali ya Mungu kama alivyoishi yeye, akasema mimi nimezishika amri za baba yangu kama na nyeni, anasema amri zake sio nzito, na hiko ndiko kumpenda Mungu, kushika maagizo yake. Maana ukisema unampenda mtu alafu ufuate taratibu zake, ni unafiki. Wewe hujaanza kuishi. Ikiwa ulikuwa unafikiri una maisha yako bado hayajaanza, rudi kumwambia Mungu, ninayaweza yote katika amri zako. Na hii ndio imani. Imani ni kutekeleza kile kitu ambacho Mungu amesema, hata kama kileti maana, bila kujali ni mazingira gani. Unasema nimekuwa nikiamini jambo hili, lakini nilikuwa silitendi, lakini niliaminishwa vibaya na kupotoshwa, sijalitenda. Mungu wa mbinguni nisaidie, nami nimeamua kuanzia sasa, pamoja na kwamba nimekupokea Yesu Kristo, niko tayari, nimenyumbua moyo wangu kupokea maagizo yako na kuwa mfuasi wako kwa kutii na kufuata amri zako 10
kama zilivyoandikwa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, amen.